na wengi tunatamani kumaliza hata kumuita idadi mpaka pale atatoka mlengo. Kama vile mnaona hii, hii ni nyama ya FMPT. Organisation ma groupe inaitwa Raison des Femmes Musulmanes pour la Paix et le Développement. Ni organisation yenye ba mingi abayayua na tuyabambia na tutabambia atuka juu tuko na shida yenu. Atosi tumika bila ba mama njoo wanatulea mpaka leo mpaka tufikie kule malengo ni ba mama njoo walitusaidia. Nikizani hapa ba mingi batatuliza aje tunakapokelea hapa njoo tunafanya reunion yetu. Mama Lupango njoo mama konsere wetu na mnaona make dada pale njoo anakuwa vice presidente wa réseau organisation. Mwanamkito njoo anakuwa kaisiere ama comptable. Baby, pale njoo anakuwa secrétaire na mimi ndo nakuwa presidente. Njoo tulienda tukasema ba mama wapate nyama tukate na sie mtupe wakatuambia hapa ni maréseau organisation ou bien ma mosquée. Tu vas bien vivre, mais tu n'as pas organisation et tout. Quand tu vas casser ma mère, maman, tu vas se mettre en train de se faire. Tu vas venir, ça vient de te dire, tu n'as pas de caca, tu n'as pas de quoi. D'ici l'été, tu vas te reconnaître, tu l'as quitté. Tu vas casser ma mère. Tu vas casser ma mère, tu vas la chier. Tu vas casser ma tweet, ma maman. Tu vas aller, tu vas partager ensemble. Tu vas aller, tu vas aller, tu vas c'est vile. Quand tu n'as pas de venir avec maman Moïse, maman Nani, tu as gardé de venir avec toi, qui est maman Père, tu as eu avant de venir avec toi, tu as eu tout ça. Tu as fait ça. Comme tu as dit, le secrétaire Wangu, tu as venu te lancer même des mots, quand tu as la fondation, tu as fait un yama, comité, communauté, islamique, tu as fait un yama. Salam alaikum. Salam. Premièrement, je remercie la Fondation Raja qui a été accordée à la Fondation Rome et à la maman musulmane. Je suis venu à la maman. Deuxièmement, je vais présenter l'idée de la Fondation Raja. Je vais vous présenter la Fondation à Chincha. Ici, je remercie Komiko Nayo, Batia, confiance. Je remercie ma maman musulmane et venir Banaïta ou Joël. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu mtazamaji, hapa tuko katika mji wa Bukavu. Kama unavyotuangalia, DRC ni nchi ambayo ina watu wengi na vile vile Waislamu wako ndani wako wengi. Lakini hapa mbele ya kamera nina dada ambaye nakutenda kumtambulisha mbele yenu na niweze kumkaribisha. Lakini cha kwanza usisahau kushare na kusubscribe kwa ajili ya maendeleo ambayo nakuja kutana mbele ya runinga yako. Namba dada yangu, salamu alaykum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hapo kwenye channel ya Dak TV 1 na tulitaka tukufahamu kwa majina unaitwa nani? Naitwa Feza Isa Baby.
Naam, dada Feza baby, tunaona hapa kuna wamama ambao wanajaa hapa. Hatujui ni nini ambacho kinajiri katika eneo hili. Bon, kama mama ba mama bana yala hapa ni juu balikia pokea ngalao kidogo kidogo nyama ya occasion ya Idi al-Adha, Idi ya kuchinja. Naam, na hawa kina mama ni mnakutana tu wakati wa kupokea nyama au ni kina mama ambao mnao kundi limoja nao? Hapana, ni ba mama benye tunasomesha madrasa, tunawaankadra kaba mama na bafie, ansike tunenda angalia mayatima, wajane, wagonjwa kuma hospitali. Naam, na ni njia gani ambazo mnatumia mpaka mpate uwezo wa kuweza kuwasaidia wale mayatima, wajane, maskini? Mnafanya nini juu mpate ile uwezo wa kuwasaidia? Bon, tunezi resanse batu kupana kidogo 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 yabo yenye viko nayo, na shie peke kwanza tunakamata nani komite yetu, tunakotize, kisha tunaenda pana ingalao savon, sukari binye tunezi tupata, tunagabula kuma hospitali kuagabulia wazee wa mama mezo, si tuna rekomande kumwenye anezi kuwa na roho ya kupana au roho ya kutoa, anaweza akaona mama president au vice au conseillere. Sasa tunataka lancer activite soit ya kwenda kwa orfelina, anapana kidogo yake na Allah atamlipa inshallah. Naam, walioko nje hawana haki ya kuchangia? Kama mtu yuko mbali anataka kuchangia, anaweza akachangia? Ndio manke tuna tunaisi resense ba inje na bandani, ba inje ya mji tunawaalika nao kutusaidia kwa dua na kwa mawazo hata na kwa pesa inshallah. Inshallah, inshallah. Basi neno la mwisho natuambia. Tunashukuru Dak TV One na wamama misilmane wote. Assalamu alaikum. Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa hiyo naam, kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji, tukutane katika vipindi vingine ambao tumekuwa na kina mama hapa kwa ajili ya kuweza kufanya maendeleo ya dini ya Kiislamu katika mji wa Bukavu. Mimi ni Upanga wa Radi, sauti ya Dak TV One, miski ya roho, tunavuma kwa kasi. Salamu alaikum.